Yeah. It's Jaguar Kevin's on the track. Look at this Shrub King. I'm in the game with a cosine grill. Niko kwa gate, nina poster bill. Ain't nobody mess with the boss. I'm the boss, hizo calamity. I'm the cause, nike drill mina drip kama ice. Roll sachet, unga na dice. Nike moka na maganji na mice. Alikuja tu kama surprise. On the left, ni mimi siyo molo. Nimetumbu waka patches na polo. Kwa industry, nimebaki solo. Juma nige wote walizamia usoro. Huyo bitch alithani yendo parent. Kwa hii game atijua kuna accent. Bombo clutter naga asset. Mindo king nimebeba kama cassette. Ukizuazua buda ndaku upset. Nikutoe kwa game utoke market. Mindo wholesale buda mindo bucket. Kisha ni wako next juu mindo socket. Yeah.